مرحبا يا شهر رمضان، مرحبا يا شهر رمضان، مرحبا شهر السعادة. Assalamu alaikum, karibuni katika channel yetu ya Kuishi Best Kitchen. Na naletea upishi wa butternut cutlets, yani ni tunga la ndege, na pia nililolipamba kwa mayai niliyotengeneza na chizi. Uzuri cutlets hizi kutumia kuku kutengeneza, unaweza kutumia kwa samaki, lakini uzuri kwa kuku kwa sababu zinaleta maana ya haya mayai au design ya mayai uliyoyapamba juu na kuvutia mgeni wako na kupamba mezani. La mwanzo kabisa nimeanza kuchemsha mbatata au viazi. Nimetia maji na chumvi na kuweza kuzichemsha. Baada ya kuiva nitamwaga maji na kuziponda. Unaweza kuchemsha na maganda yake baadaye ukamenya kishawiva, lakini uzuri ukifanya kama hivi inakuwa rahisi wakati wa kuponda. Lakini kwanza kabisa, kama ni mpenzi wangu na ndo kwanza kuangalia channel yangu, basi usisahau kusubscribe, kubinya alama ya kengele ili kupata mapishi yetu. Baada ya kuiva nimeshamwaga maji, sasa naziponda. Na uzuri pale pale tu unapomwaga maji usiziache zikapoa, ziponde pale pale zimoto, basi zitavurugika haraka na kupata laini. Na hakikisha unaziponda uzuri zote kwa kutumia mkono au kutumia uma au kutumia hichi kama kidude hicho kinachopondea, ambacho hichi ni maalum cha kupondea mbatata. Basi una inailainika uzuri. Kwa hiyo hakikisha vipande vote vimevurugika na kuwa vilaini. Usiache vipande vipande, inatakiwa iwe yote imelainika. Kwa hivyo tayari nishamaliza hapo kuponda. Sasa natia kuku. Kuku nimemkoleza thom, tangawizi, chumvi, pilipili, ndimu, na sasa namtia hapo. Lakini baada ya kumkoleza kisha kauka, ni kidari nimekiponda zaidi kama vile unavovuruga samaki wa katlesi, ili nataka ninapotia hapa kwenye batata isionekane ule kuku unapokula tu, iwe texture yake taste yake inajulikana kama mna kuku. Spice, kwa upande wa spice nitaziorodhesha kwenye description chini, lakini unaweza kutumia spice yoyote kwa kweli, muhimu akole yoyote unayopenda mwenyewe, lakini muhimu ikolee unapokula, unaipata ile testi nzuri na testi ya kuku inapatikana. Kwa hapo nimemalizia kutia pilipili na thom na tangawizi tena. Baada ya kumchemsha kuku nimetia, na hapa nimetia tena kwa sababu nataka ile gesi iliyokuwa katika mbatata iondoke na iwe na testi nzuri zaidi. Kwa hiyo tavuruga pamoja na kufanyika kama aina ya mashed potato, huoni kabisa yule kuku, lakini ukila unaipata testi. Kwa tayari sasa natengeneza kiboli changu, halafu sasa nabinya kwa vidole vangu hivyo vitatu kwa kwenda chini, lakini unabinya unaweka kishimo kwa chachati sio kikubwa, na kutengeneza kama hivyo uzuri kwa mkono, iwe pembeni nene nene na kati kishimo kiwe kidogo tu, usifanye deep bonge la shimo au shimo kwenda chini sana. Kama hivyo unaona, na kupembeni nene nene kiasi, basi inatosha. Sasa natengeneza kwenda kuchoma. Hapa nina mkate, yani unga wa mkate, na nina tambi zile za Ahmed tambi tunazoziita, zile nyembamba za kufanyia vileja. Na nimepiga yai moja na kutia. Hapa nitatia maji kijiko kimoja pamoja na chumvi. Hii kutia maji inapunguza kufanya povu unapochoma. Kwa hiyo nimetia hapo na kupiga pamoja. Sasa nitachoma. Kwanza nimeanza kugaragiza kwenye bread crumb, yani unga wa mkate. Na hii kufanya hivi kugaragiza kwenye hii, alafu nikatia kwenye yai, halafu nitatia kwenye unga kwenye zile tambi, ni kufanya kuwa isionekane ni kitu gani ulichokifanya. Yani ni mtu akiona inakuwa kama ni surprise, hajui ile ni kababu au ni katlesi. Kwa hiyo inaficha ile texture ya mbatata na kuona kufanya muonekano mzuri. Kwa hiyo hapo nimegaragiza kwenye tambi. Na hii kugaragiza kwenye tambi nimetumia mkono wa pili kwa sababu mkono wangu huu wa kulia una mayai. Kwa hiyo sitaki zile tambi zijishike zikaganda, itakuwa hupati hazitoingia uzuri. Kwa unatumia mkono uliokuwa mkavu, kwa zinapata kuwa zikuingia kote na uzuri na zikawa ziko kavu. Kwa nitafanya tena ili uweze kuona uzuri tena.
kwenye mkate, yani unga wa mkate kama hivyo, halafu tachomba kwenye mayai, halafu tena na kugaragiza kwenye tambi, na mwisho wake tutachoma. Tayari nishatia hapo. Sasa natia kwenye mkate kwenye tambi na kuweza kuchoma. Hapa vitu vyote vishaiva, kwa hivyo tunachokitaka ni kuchoma ili iive ile ya juu na kuwa na muonekano mzuri. Kwa hiyo hautochukua muda mkubwa wakati wa kuchoma. Sasa nakwenda kuchoma na nitachoma kama kwa 15 to 20 seconds ile iwe golden brown, na nimetumia frying pan kwa sababu haina haja kuchoma kwenye karai, iko deep karai. Hii tunataka iwe hivyo, yani isiwe deep kwa sababu hizi katlesi zako zisifyonze mafuta, na tunataka ziwe crunch. Kwa hiyo uzuri ukitumia frying pan kukangia katlesi. Hapo sasa tayari zishakuwa rangi ya golden, tutatoa na kuweka pembeni zijichuje mafuta na kuweza kuzipamba wenyewe tutavotaka kupamba ili zionekane kama ni tunga la ndege. Kwa tayari natoa, nishapata rangi ninayotaka, na hapo ukizigusa unaziona sasa ziko ngumu kwa sababu ya lile yai tulotia na mkate pamoja na hii kumalizia kwa tambi. Tofauti na katlesi ukizichova kwenye mayai, ukizigusa zinakuwa laini, lakini hizi ukizigusa ziko ngumu. Kwa hiyo mtu akigusa hawezi kujua kitu gani mpaka apasue. Kwa sasa hapa natengeneza vile viyai vitakoje kuvipamba. Nimetumia chizi, utaigrate chizi yoyote ile, utaipara, ikisha utatengeneza kama hivyo muonekano wa yai. Unaona muonekano wa yai imekaa kama hivyo. Usifanye video, arafanya design hiyo ya oval ili upate iwe ni shepu ya yai. Kwa nimetengeneza hivyo, halafu na kupamba kwa kila badnet yangu, yani kwa kila tunga, na nimeweka hivyo kama vijani vanana ili kuvutia zaidi, na chini nimepamba kwa sweetheart cabbage, nimelikata na nikuliweka chini ili ivutie meza yangu, na mgeni imvutie atake kula na kutaka kujua ni kitu gani. Ningependa kuwaomba wapenzi wangu wote, kama kuna swala la upishi wangu wowote, basi eka swala lako kwa chini ya ule upishi ili niweze kukujibu na wengine waweze kufaidika. Shukran, Ramadhan Karim.